Makofi tafadhali wakikuja haraka haraka kwa muda, kwa ajili ya muda. Okay. The General Superintendent, PAG Kenya, the Kasavuli family, all the elected leaders who are here, na waombolezaji, mirembe. So leo hii sisi tumekuja hapa kutoa rambirambi kwa familia ya Kasavuli kwa sababu ya maisha ambayo ameishi na yenye tumejumuika pamoja na yeye. Wakati nilikuwa nimekaa hapa, mimi nimekuwa nikiangalia Martin sana. Martin ni rafiki yangu. Lakini hatujaonana sana kwa muda. So nilikuwa namuangalia nafananisha na Gideon Moi. Unajua nashangaa. Kwani Gideon Moi pia alizaliwa huku Viga? Asante sana. So watatuelezea vizuri. Mwisho.